They are about to begin 400 meters, and oh, that is the Jamaican well on Saturday, and oh, that's the Kenyan, and of course that is the Eritrean now. I'm going full close now. Yeah, yo, what's up, cool people? Welcome to number one online TV with your boy Joseph Boy, and of course, ni Outboy TV. Yeah, chimbuko la bulta, and hapa nipo home of trending, zinapochipuka hapa nchini Afrika kwa jumla. Basi ni Erick omondi katika bombwe zake, ama ukipenda ubora wake pale. Kuna ukumbi ambao unafanyika pale Nyayo Stadium tarehe 24 pale hivi, zikaita kwa Jumamosi. Sasa akafanya promo pale hivi, nakaribishwa kwa moja kati ya atakaohudhuria. But Erick omondi amechukua kwa hadhi nyingine, anaona kama anafanya comedy. Nakwambia Erick omondi katika advertisement, jamaa kuna wa kumtoa kabisa. Basi wengi wametoa maoni yao kutokana na video ambayo Erick omondi ameweza kufanya. Tunaona pale talampete anasema keep omondi is it, pale anacheka pale. Kuna Hamis anasema ni kama nini, ni kama Erick kuwa mtoto ulikuanga unacheza haramu na bado unashindwa, unajiangusha, unalia. Ni maoni yake pale, shabiki ambayo amejawa na hamaki pale kutokana na video ambayo Erick omondi amesha kuachilia. Maoni yako ni yapi kutokana na hii video? Say comment here below and share at Outboy TV. Thank you for your time. Till next time, we sign out.